Naitwa Abraham Nyakundi wa Mek. Mimi nataka kukuambia Ruto. Ruto round hii sisi hatutaki mchezo. Ukituangalia hapa tuko njaa kabisa. Sisi sio watoto unadanganya vile ulipeba pipiria. Ukienda kanisani sasa unadanganya watu, wananchi. Wananchi atuko kuchagua, ulituibia kura. Kutujesea kama sisi chinga sana. Sisi tumechanuka, hata watoto wamechanuka. Saa hii sisi tunataka tukwambie, saa hii uchumi imeenda juu. Ukiamuka kila kitu kimeongezeka. Sasa wewe ni president gani wa Kenya hii? Unatudanganya kama sisi wachinga. Wewe sio president. Chuchusi hivi ulienda kisi. Mkadanganya wa kisi. Ati wanachengea nyumba. Nyumba watakura ndiyo hiyo nyumba watakura nyumba. Ama ni chakura umeleta hiyo Kenya. Sisi tunataka tukuambie Ruto. Inchi hii sio yako. Inchi ni ya watu wote. Sisi ukiita mse Raila. Sio mtoto yako. Sio yani nini yako. Mimi na tunakuwa lika yako. Umuheshimu kama baba yako, kama uliheshimu kunyonya. Sisi hatutaki mchezo raundi hii. Kuita mse atikuja tuongee uongee nini? Eh? Sisi hatutaki mchezo raundi hii. Na mse usirale. Sisi tunakuambia Raila. Usirale raundi hii. Mimi nataka kuambia Mata Karua. Mata Karua, wewe ni mama yetu, tunakupenda sana. Usikirie huyu mse asirale. Sisi tunataka hii nchi tukue na amani. Anatulilia. Bila naamuka anatulilia, wananchi tunalia ncha. Bila sura sinaenda kufunga. Sahi watoto watakula nini? Watakula nini? Sahi hata walimu wako ncha, hata sisi sote tuko ncha. Wanaenda kufunga. Hawana pesa ya kukula. Hata watoto wetu tuko nao. Hatuna kitu wanakula. Eh? Inchi, yani tuko mbaya sana. Sasa tunataka tukuambie Ruto. Hatutaki mchezo, tunataka maandamano. Kuanzia hii wiki, kuanzia Monday, aturali. Hata ukituma maserikali, eka tiakasi mingi, sikuwe mingi, atuogopi. Sisi atuogopi sana. Sisi ni binadamu. Sisi inchi sio yako. Hatuku kuchagua, ulituibia. Ukachagua viongozi, wale unachukua na wao pesa, unatuibia Kenya hii. Sisi yu wachinga. Hata ulitoa mamalinda. Ukienda hospitali, unaitiswa pesa. Sasa wewe ni nani? Unadanganya watu. Unachukua pesa ya wamama, ya wazee, unachukua. Sasa hii inchi, inchi gani ulikuwa nasema? Ati unafanya wananchi kasi. Utafanya kasi gani? Eh? Ulikuja hapa chakaranda hapa. Ukasema vile naingia uongozi hivi. Hii uwanja huu utafence. Na umeonga. Hii mtu ukiangalia hapa imekatika. Sasa wewe ni nani? Wewe sio president wa hii Kenya. Sisi tunakukataa kwa nguvu. Asante sana.